Tuelekee kaunti namba 34 ambapo mjadala kuhusu pendekezo la Wizara ya Elimu kuondoa somo la hisabati kuwa la lazima katika sekondari ya juu lilitawala kwenye mashindano ya hisabati yaliyofanyika katika kaunti ya Kajiado na kujumuisha wanafunzi kutoka shule 10. Walimu wa hisabati wamepinga pendekezo hilo wakisema limeafikiwa bila maoni ya washikadau, wakitetea hisabati kuwa ni mojawapo ya somo ambalo lina umuhimu mkubwa kwa masomo mengine. Wanafunzi kutoka shule 10 walikongamana katika shule ya wavulana ya Merisho iliyoko Isinya, kaunti ya Kajiado, kushiriki mashindano ya hisabati yaliyoandaliwa na shirika moja la kimataifa. Ni mashindano ambayo yalijiri siku chache baada ya Wizara ya Elimu kupendekeza somo la hisabati kuwa la hiari kuanzia gredi ya 10. Walimu waliohudhuria mashindano haya wakipinga pendekezo hilo. All those tracks available in the STEM, for example, pure sciences, applied sciences, and technical studies, they all have aspects of mathematics. However, the designers from the Jogo House saw it fit to only have maths in the STEM of pure sciences, which is just a flawed kind of reasoning, because all those tracks need mathematics. You can't have a technical studies that doesn't have maths. You can't have an applied science which doesn't have mathematics. So entirely, the STEM having anchored 60% of the curriculum, it should have maths across it. Wanasema hisabati ni somo ambalo lina uhusiano na masomo mengine, ambapo wanafunzi wanahitaji kufahamu mengi kuhusu hesabu kabla ya kuchagua kosi ambazo wataziendeleza kwenye vyuo vikuu, na hivyo haipaswi kuondolewa miongoni mwa masomo ya lazima kuanzia gredi ya 10. Mathematics is for industrialization, mathematics for commercial use, mathematics for daily use. So maths is very important. It's part and parcel of life. Actually, it's not. That's not negotiable. This is to enable students also to apply in all other pathways, because when you look at the CBC pathways currently, most of the learning areas will incorporate the skills in mathematics to achieve their goals and also to be able to apply in real life situations. Mashindano hayo ambayo ni awamu ya pili yalikuwa na wanafunzi waliofanya vyema wakijitafutia nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa huko Dubai na Marekani. Even though I did not manage to go to the Dubai or USA, but I am very happy because I've conquered the big schools. As we proceed to Dubai, our school has been known to proceed many times, and of course we have to shine our flag for the country. We have to do well. I myself also has to prove well. I have to show my parents that I'm doing something. I have to show the world and the country that we're doing well and we're going to make it. We had many students that received gold, bronze and silver medals, and they are now qualified for the global rounds that will be in Dubai in April, and in July in USA, Columbia University. We are looking at igniting and propelling talents in creativity, innovation and critical thinking, particularly in applied sciences and mathematics. Wadau wa elimu wamekuwa wakitoa hisia tofauti tangu lilipotolewa pendekezo hilo. Hata hivyo, inasubiriwa kuona namna hatua hiyo itatekelezwa wakati mtaala wa CBC utakuwa unaingia sekondari ya juu kuanzia mwaka ujao. Robert Masai, runinga ya Citizen, Isinya, kaunti ya Kajiado.